Unaweza niambia inje imeenda wapi? Inje hakuna mahali una imeenda, si umeona iko tu hapa. Pana na kuuliza imeenda yani mpaka wapi? Si hakuna mahali imeenda, si unaona iko tu hapa. Kwani wewe unatoka wapi basi na huku? Na kuuliza imeenda mpaka wapi? Hakuna mahali, si umeona iko tu hapa, hakuna mahali imeenda. Kwa ama ni barabara gani imepotea unatafuta? Funka! Ni hii nauliza imeenda hadi wapi? Kwani husiki hakuna mahali barabara imeenda, si iko tu hapa zidio.